msanii ambaye serikali yangu inanitambua kama msanii, napenda kumpongeza kakaangu Harmonize kufanya tamasha kubwa la uzinduzi wa albamu yake, lakini mgeni rasmi ni rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Habari, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nawapenda sana. Naitwa Anoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka East Africa, Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupigania. Anatusaidia watumishi wake wa siku za mwisho. Tunaendelea kuhakikisha jamii inajua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, na karibu anarudi. Kwa lazima tuliandae kanisa. Leo nina jambo kubwa sana ambalo nataka kuongea na watu wangu wote mlio nishabikia, mmenifuatilia tangu naanza, Mungu ananileta kwenye jamii kwa ajili ya kazi yake. Mimi ni wale watumishi wa Mungu ambao nikasikia tu kuimba, nikaingia kuimba, hapana. Ni wale watumishi wa Mungu ambao Mungu ameniita na nikamuona Bwana Yesu kwenye maono 2014 mwezi wa 11, nimewahi shuhudia Yesu akanipa kazi. Kwa ni wale watumishi ambao ninajua nafanya nini, nipo kwa ajili ya nini. Ndiyo maana sijawahi kufa, sijawahi kushuka. Ulipodhani nitashuka, sikushuka. Ulipodhani kuna namna tayumba, sikuyumba. Kwa sababu aliyekusudiwa hafi kirahisi. Umesikia? Mwenye maono hafi, mbeba maono hafi. Leo nina jambo kubwa kabisa la shukrani kwenu. Asanteni sana kwa kunifuatilia tangu 2014. Tangu Bwana ameniinua na albamu ya Yesu Vuruga, wimbo wa Superstar, mpaka leo 2014 tumetimiza miaka 10. Yaani tangu nimeinuliwa na miaka 10. Namshukuru Bwana Yesu, sio rahisi, tulianza wengi lakini mpaka leo tumebaki waimbaji wachache sana ambao tunafanya vizuri. Sio rahisi, hii ni neema, siwezi kujisifu. Hakuna ujanja, hakuna uwezo, wengi wana uwezo kuliko mimi, wengi ni wajanja, wengi ni wabunifu, wengi ni wazoefu, lakini leo hii wengi wamenyamaza kidogo na Mungu anawapa nafasi nyingine tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sio rahisi, tangu uanze mpaka leo unasikika tu, sio rahisi, namshukuru Mungu, ni heshima kubwa sana kwangu, asanteni sana. Nina album 9 nimeziimba tangu naanza, 2024 sasa natoa albamu ya 10. Albamu ya 10 inaitwa Nasikia Kichefuchefu. Albamu hii kuna makubwa sana ambayo Bwana Yesu amenipa. Mtasikia makubwa kutoka mbinguni, mtaona miziki tofauti tofauti, kuhakikisha mbingu inachukua utukufu. Shetani anatetemeka, shetani anaogopa. Shetani alitikiswa na kizazi kilichopita, na nataka kizazi hiki pia kimtishe. Shetani aogope, ajue hakuna kizazi kitampa raha. Hakuna kizazi shetani atapata afadhali. Vizazi vyote vya mziki wa injili, vya injili, vitamtesa sana kikiwepo hiki cha Anoint Man. So, nina albamu mpya inatoka. Nyimbo tayari zimeshaanza kuruka. Wimbo ule nimeimba na friend, ulikuwa ndo wa kwanza. Sasa tukatoa Haina Maana, nimevaa majani hapo. Tumetoa Usiropoke Yote. Zinaruka moja moja, lakini tutaenda speedi sana. Sasa mabadiliko yanaanza. Zile zenyewe sasa ndo zinaanza. Jiandaeni kuyaona mambo makubwa msio yatarajia kutoka kwa Anoint Amani. Lengo langu ni kupeleka mziki wa injili kutoka East Africa kimataifa. Natamani sana mziki wa injili kwa Kiswahili ufike mbali. Mtuone kwenye majukwaa makubwa South Africa, mtuone kwenye majukwaa makubwa Nigeria, mtuone kwenye majukwaa makubwa nje ya Afrika kwa jina la Yesu, na hiyo itawezekana. Kwa hiyo asanteni, jiandaeni, makubwa yanakuja, Mungu awabariki. Lengine pia, kama msanii ambaye serikali yangu inanitambua kama msanii, napenda kumpongeza kakaangu Harmonize kufanya tamasha kubwa la uzinduzi wa albamu yake, lakini mgeni rasmi ni rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni heshima kwetu. Niwe mkweli, najua watumishi wengine hawatanielewa, lakini ukweli kutoka kwa mwanamuziki aliyekuwa anafanya kazi ya umachinga, anazunguka barabarani, leo anazindua raisi ndio mgeni rasmi, sio kitu cha kawaida duniani. Hii ni heshima kubwa sana kwetu. Kaka, Mungu akubariki, umetupa heshima, umetufanya wadogo zako tuamini kwamba kumbe ipo siku na sisi kuna mahali tutafika. Mungu akubariki, endelea kusonga mbele, lakini ujue Yesu anakupenda. Wokovu ni lazima, kama kufa ni lazima, na kuokoka ni lazima. Amen.